unaweza. Bwana ukasema ya kwamba tuwe watu wa kushukuru kwa mambo yote. Baba si ya kwamba yaende vile tulitarajia. Baba si ya kwamba yatendeke kwa sababu ya vile watu wote walitaka. Lakini Bwana yatendeke kwa sababu ya mapenzi yako. Nasi tukakubaliane nayo tukashukuru kwa sababu mambo yote yanatendeka kwa wema. Bwana kwa wale ambao wanakuheshimu, wale wanaokuamini, wale ambao wamejitoa mili zao, wametoa mioyo yao kwa madhabihu zilizo hai. Baba wanatembea kwa utakatifu, wanajua mema. Baba wanajua maovu na wamekutana nayo. Katika jina la Yesu, asante kwa uzima, asante kwa afya, asante kwa amani, asante kwa vyakula na mavazi. Baba na makazi yote umetupatia kuishi. Baba sio kwa sababu ya masomo wala pesa. Baba sio kwa sababu ya ujanja na ujuzi. Baba wa hekima za Yesu, lakini Bwana umetufanya hivyo bure. Baba umeakikisha kwamba hakuna kitu ambacho tunakosa. Umeakikisha kwamba Baba hakuna kujiteseka. Baba tunajulika kupungua kwa vitu ambavyo tunahitaji. Mungu tukapaswa kuabudu. Yote umeyaleta, yote umeyapeana. Baba tunakushukuru kwa kuwa asante kwa sababu ni Mungu na tosha. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Asante kwa wewe ni Mungu wetu. Bwana ni wewe hakuna mwingine. Bwana unasifiwa. Tupea sifa na utukufu. Baba na Mungu, asante kwa familia zetu. Asante kwa marafiki na ndugu na jamaa zetu. Asante kwa majirani. Asante kwa kila mmoja ambaye Bwana amekubalisha mbele. Baba kwa ajili ya kazi ya Injili. Asante kwa wale ambao tumeubiri Injili na kuikubali. Bwana asante kwa sababu wamebadilika kukubali Injili kutoka katika giza wakatembea kwa utakatifu. Asante Baba kwa mioyo Baba na roho mtakatifu tukuzwe. Baba wapate kuinuliwa ni kwa sababu unatosha. Baba na Yesu ndani ya wewe Baba natoa moyo wangu uwe dhabihu iliyo hai. Baba natoa moyo wangu uwe dhabihu iliyo hai. Baba natoa Baba natoa moyo wangu iwe dhabihu iliyo hai.
Baba natoa moyo wangu. Uwe dhabihu iliyo hai. Baba natoa moyo wangu. Uwe dhabihu iliyo hai. Baba natoa mawazo yangu. Yawe dhabihu iliyo hai. Baba natoa mawazo yangu. Yawe dhabihu iliyo hai. Baba natoa moyo wangu. Uwe dhabihu iliyo hai. Baba natoa moyo wangu. Uwe dhabihu iliyo hai. Baba natoa upendo wangu.
Bwana asante. Bwana tunajitakaza mawazo, tuatakaza akili zetu. Baba tuatakaza hata mioyo yetu katika jina la Yesu. Baba tuasafisha mili zetu sote. Baba kwa damu ya Yesu. Baba sio kwa maji ya mto. Baba sio kwa mafuta ya wachawi na chumvi. Bwana kwa damu yako ambayo Bwana ilimwagika ili ikaondoe dhambi Baba katika jina la Yesu. Baba tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu na unahitaji wa wote wanaokuabudu. Bwana wakae katika utakatifu, wakajitenge na dhambi, wakawachane misukumo zote baba za kidunia, wakajikatae mawazo yao, wakatembee katika njia zilizo sawa. Baba za kukuabudu ninakataa. Baba yeyote ambaye anaweza kuchukua, Baba nakutaka kunipotosha, Baba nikaanguka, Baba kwenye sukuma za kidunia, Baba nikaanguka, Baba katika Yesu, nikaanguka kwa uchawi, hata nikaanguka kwa usinzi, Baba na usherati, hizi mitango zote za dhambi, Baba tuwafunga katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu ambaye unatosha. Baba unasema ya kwamba yeyote anayechoka, Baba yeyote anayekubali makosa, Baba na kujitenga, Baba na kukataa yale makosa utamsamehe. Baba hata kama dhambi zetu, Baba zitakuwa nyekundu kama damu, wote zitafisha. Baba zitakuwa nyeupe kama theluji. Baba utasema tuje pamoja, Baba tukazungumze, ukaondoe vikwazo ambavyo vimesimama. Baba mbele zetu na kutukinga, Baba kukosa kuyatimiza yote katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye unatosha, wewe ni Mungu ambaye unaweza. Baba tunatubu dhambi zote ambazo tumehusika ndani, Baba hata zingine tukijua, Baba kwa sababu ya misukumo ya dunia, hata zingine tukidanganywa, Baba na tuiye tushetani, Baba tukione ya kwamba zinameremeta, Baba tukione ya kwamba ziko sawa, lakini Bwana sio mapenzi yako. Hayo yote tunakataa. Baba tunatubu dhambi za jamaa zetu, Baba dhambi za marafiki, Baba dhambi za ndugu, Baba katika imani moja, wale ambao wametenda makosa wakaingia katika mauti, Baba wakakataa mambo ya roho, wakataka kuenda, Baba na kufurahisha mili zao, Baba kufurahisha dunia wote, Baba tuwatubu mawazo yote, Baba ya ujambazi, Baba tunatubu mawazo yote ya ufisadi na ukabila, mawazo yote ya utochesho, Baba yote tunakataa katika jina la Yesu. Baba tusafishe, tuoshe, Baba tukatembee katika njia iliyo safi, Baba tukayatimize matakwa yako, Baba sio misukumo tu, Baba za ulimwengu wa giza, Baba tusiyatimize, Baba mapenzi ya mapepo, mapenzi, Baba ya mekonde na kichotani, lakini Bwana tuyatimize mapenzi yako, kwa sababu unatosha, kwa sababu unaweza. Baba tawala kila moja, Baba anapofikiria yote ambayo anayatenda, yatende yote, Baba kwa utukufu wa jina lako. Unatosha na Yesu unaweza. Hakuna mwingine kama wewe. Bwana umeinuliwa na Bwana unasujudiwa. Baba tumeungama hata dhambi ambazo Baba mababu zetu walitenda, nyanya zetu walitenda, ndugu zetu walitenda, baba zetu, mama zetu wakatenda, ndugu zetu wakatenda, wakakaa ndani ya dhambi wakijifurahisha. Lakini Bwana kwa sababu neema zako, Baba neema zako zinatosha, Baba kutuondoa ili tukatembee katika njia zako. Itakuwa ni vyema ndani katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, tunaomba na kuamini. Nainuliwa katika enzi yako. Nainuliwa katika enzi yako.
katika